Leaders, irrespective of the regions they come from, or political parties they belong to, or the religion they profess, or the community they come from, we are going to work together as the leadership of Kenya for the benefit of the people of Kenya and the development of our great nation. Sote tutaungana na tutafanya kazi ambayo mmetupatia kwa heshima kubwa ili tuweze kutekeleza yale tulikubaliana na nyinyi ya kupeleka taifa letu mbele na kuhakikisha kwamba Kenya ni mahali bora kwetu sisi wote kuishi na hata jamii zetu zote kuishi kama wananchi wa taifa la Kenya. Mimi nataka niwaulize, kwa sababu wacha tu waketi hapo tutamshughulikia baadaye. Mimi nataka niwaambie hivi. Sisi tumekubaliana ya kwamba tutapeleka taifa la Kenya mbele. Tumekubaliana ya kwamba tutabadilisha nchi yetu ya Kenya. Na mimi kwa miezi sita ambayo imepita baada ya uchaguzi kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, tumepanga mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Ya kwanza, mnajua uchumi yetu ilikuwa mahali pabaya sana. Mambo ya madeni ya kiholela, matatizo mengi ya kiuchumi, na mimi nataka niwahakikishie ile mambo ya madeni ya kukopa kiholela tumekomesha. Na tumesema ya kwamba tutahakikisha ya kwamba ile mambo yote yanafanyika hasa katika mambo ya uchumi ni yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya, yatatupatia nafasi ya kukuza uchumi kwa njia ambayo itafaidi wa Kenya sasa na siku zijazo. Tulikuwa tunapanga katika ile budget ambayo tunamaliza mwaka huu, ilikuwa imepangwa tukope karibu bilioni 300 zingine. Mimi nikasema hatuwezi kukuendelea na kuingiza nchi yetu kwenye mambo ya madeni, nikasimamisha. Na mimi nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba kazi ile tumefanya kwa miezi sita imesababisha uchumi wa Kenya sasa imekuwa thabiti na hatutaelekea barabara telezi ya kuingiza nchi yetu kwa mambo ya madeni ambayo hayana maana.